kikwazo kimojawapo ambacho mimi naona ni kikubwa sana ni kitendo cha ofisi ya afisa utumishi kusema kwamba napotaka mwalimu kupitishia mshahara kwenye benki ya mwalimu ni lazima akaombe kibali kwenye benki alikokuwa kipitishia awali, japo kanuni za utumishi zinasema mwalimu ana haki ya kuchagua benki anayoitaka. Kwa hiyo hicho ndio ni kikwazo kikubwa, kwa sababu kuna walimu wakati wanapotamani kufanya hivyo wakiambiwa hicho kidogo anavunjika moyo. Na mahali popote maafisa utumishi wanapoweka vikwazo si sahihi, kwa sababu ile benki imeanzishwa na sisi na sheria ziko wazi kabisa, kanuni kwamba kila mwalimu au mtumishi ana wajibu wa kuchagua benki anayotaka. Mkutano mkubwa na mzuri kama huu kukutana na katibu wetu wa chama cha walimu Tanzania. Walimu wengi walikuwa na maswali ya kumuuliza na walikuwa na haja kubwa ya kuonana naye. Ujio wake umewafanya walimu kuwa na faraja. Na kuna kero ambazo tayari ameshazijibu, kwa mfano upandaji wa madaraja, malimbikizo ya walimu yamelipwa. Kwa hiyo hii juhudi ambazo amezifanya katibu wa chama kwa kweli zinawatia moyo walimu kwamba wanakwenda kufanya kazi ya bila manung'uniko. Kwa kujua kwamba tuna benki na hatuitumii pasavyo, hii kwetu sisi ni maumivu. Mimi ushauri wangu nilikuwa na shauri kwamba walimu wote tupewe elimu ipasayo. Kila mwalimu ajue faida na umuhimu wa kutumia benki ya mwalimu. Kuna faida gani na kuna umuhimu gani? Lakini kuna vizuizi huko juu kulingana na kwamba hizi benki binafsi zinanufaika kwa namna moja au ni nyingine. Tuipe nguvu benki yetu, kwa sababu malengo ya kuanzisha ilikuwa ni kutuhudumia sisi na si watu wengine. Japo biashara ni kwa wote ili iweze kujiendesha, lakini walengwa ni walimu. Kwa walimu wasife moyo, waendelee kuitumia benki yao. Kama kuna changamoto, basi tuziongee kwenye ile mikutano ambayo ipo ya kisheria ya wanaisa. Niwatake wasife moyo wa kutumia hii benki, ni ya kwetu, cha kwetu, tukithamini. Tusiende kuenda kupata chakula eneo lingine wakati sisi tuna uwezo wa kupika chakula chetu na ni kizuri, tukithamini sana. Nimeongea na walimu humo ndani, wamesema kuna changamoto ya utumishi kwamba wanaomba kibali cha benki anayotumia kuhamishia mshahara. Kitu hicho hakipo kwenye utaratibu. Sidhani kama kuna utaratibu huo. Standing order ambayo ndio msingi wa watumishi ya mwaka 2009 ilianza kutumika 2010 inampa uhuru mwalimu kuchagua benki ya kupitisha mshahara wake. Sasa huyo afisa mtumishi anayesema mwalimu akachukue kibali, nadhani hebu angalie vizuri. Sidhani kama kuna mwongozo huo. Kwa nafikiri na uzuri afisa mtumishi sio mwajiri kumwambia mwalimu chukua mshahara kupitia benki au pitisha mshahara kupitia benki. Yeye ni anatakiwa msomee miongozo. Na miongozo standing order inasema kila mtumishi wa umma ana haki ya kuchagua benki gani atumie kupitia mshahara. Lakini niende mbali zaidi, hivi juzi tulikuwa na utoaji wa tuzo za kielimu Dodoma. Tuliaddress hii shida kwa waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Bashungwa. Alitoa maelekezo kwamba kwa vile miongozo iko wazi, waache walimu watumie benki wanayohitaji. Kama ameenda kwa mwalimu kukomesha benki, waache. Sasa kama ni agizo lile la waziri, kuna mtu mwingine ambaye, of course waziri alisimamia alisimamia utaratibu na miongozo yetu kwamba mwalimu yuko huru au mtumishi wao yuko huru kutumia benki yao. Kwa hiyo afisa mtumishi huyo asiwalazimishe walimu kwenda kutumia benki nyingine. Sasa naweza tukafikiria mengine kwa nini anasema hivyo. Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.